Hello traders. Naamini wote mko poa na mko fresh. Natengeneza video hii fupi na nataka kuonyesha namna ya kutumia MT5 au MT4, yani kuicustomize mpaka kuja kuitumia na zile tools zote ambazo zinapatikana kwenye hiyo application. Kwa hiyo mimi natumia iPhone, iOS, na pia haijalishi unatumia iPhone au unatumia Android, haijalishi kwa sababu features ambazo zinaonekana zinatofautiana kidogo, ila tools ni zile zile, hakuna kilichotofautiana. Kwa hiyo kitu cha kufanya kwa mtu ambaye unatumia iPhone, unaingia App Store. Kwa mtu ambaye unatumia Android, unaingia Play Store. So utaingia hapa App Store. Baada ya kubonyeza hiyo App Store, tutasearch hapa. Tutasearch MT5, utaandika hapa MT5, itakuja hapa juu, itaonekana. So mimi nilishawahi kuidownload na naitumia sana, kwa hiyo ikabidi niifute ili ni download ili wote tuone. Kwa hiyo nita click hapa download, then itaingia kwenye simu yangu. Okay, tayari kama unavyoona tayari imeshaingia kwenye simu, nao ipo open. So uta click open hapa. Click open, kwa unaona hapa ina request kwamba MetaTrader 5 would like to send notification. So unaweza uka allow au ukasema don't allow. So mimi na allow hapa. Welcome to MetaTrader 5 sijui nini hapa, una accept. Unaona, then kwa mara ya kwanza kama hauna account au hujawahi kuifungua, itakuja hii notification ya kwamba open a demo account. So mimi nita click open a demo account. Labda first name nitaandika majina yangu, labda nitaandika jina langu hapa, nitaandika labda Daniel, and then last name nitaandika Chengula. Date of birth so lazima sana. Mobile number, namba yangu ya simu ni plus 255 755 507 500. Then my email labda maybe hapa ni Chengula Daniel then 1@gmail.com. So hiyo ndo inakuwa email yangu. Then server MetaCodes demo account leverage labda 1:100 inatosha. Deposit labda naweza nikaweka USD. Unaweza ukachagua hapa, by default ni USD elfu ngapi, 100,000. So unaweza ukaset labda maybe naweza nikaset labda USD 5,000. Unaona, then by enabling accept you agree with terms and condition. So nita click hapa accept, then baada hapo kitu gani, mbona hii nanilio ya register ikubali, labda kwa vile ni change balance, no, labda tuweke 5,000. Sehemu gani ambayo sijajaza? Okay, nahisi sikujaza hapa date of birth, maybe acha hiyo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2007, au tuweke weka hiyo 2007, au tuweke 2010. You never know, labda unakuta mimi nimezaliwa 2010. No, inataka kuanzia 2007. So basi hapo imekubali, then tulikuwa tujijaza tu hapo date of birth. Kwa hiyo date of birth unaweza ukajaza umri wako na vitu kama hivyo, alafu maisha yakaendelea. Then uta click register. Click register, then uta click start. Hizi ndio logins za hii demo account. Labda unaweza ukazikopi au ukazi screenshot. 80 na kifua changamoto kidogo, mimi nime screenshot hapo, then nita click start. Unaona, kwa baada ya kuclick start, hii ndo demo account yangu itaonekana hivi by default mwanzo. So kuna pair ambazo sizi trade mara kwa mara, kwa hiyo maybe labda nataka kuzifuta, nitazifuta zile ambazo sizi trade mara kwa mara, kasoro labda Audi Chief, Audi cards nyingine nitazifuta, then nita add nyingine labda forex pairs, nita add labda maybe card JPY. Unaona, kuna pair huku, kuna Euro card, Euro Audi, unaona, then kuna Euro JPY,
Euro NZ, unaona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona nimeadi mpaka kwenye kuadi pair. Unaona hizi pair ni hizo Z. Yaani ukitaka kuadi pair kama unatumia MT5 kuna kaalama kakalamu hapo juu ndio utatap. Ukitap then utabonyeza alama ya kusearch, au hata usipotap kaalama ukibonyeza tu alama ya kusearch, unaona ukaingia kwenye forex, metals, indexes, Nasdaq. Ukiingia kwenye metals hapo utakutana na gold hiyo hapo, unaona. Then hivyo MetaTrader 5 wamerahisisha kwenye kuadi na ndio pairs, unaona, au instrument za ku trade. Labda hapa hakuna crypto, unaona. Kwa hiyo kama ungekuwa na crypto ungeandika, lakini maybe unaweza tukaadi hapa BTC USD. BTC USD hamna, so hamna crypto kwa BTC USD uweze ukaiadi. So hapo unakuwa umesha adi pair zako. Kwa hiyo sasa unaweza ukaselect pair moja, labda gold, maybe gold, then uta click hapo sehemu iliyoandikwa chart ili kuiona chart yake. Then ukiklik hapo kwenye chart itafunguka. Hii ni chart ya 1 minute hapo juu. Hapo juu imeonyesha time frame, ambayo juu hapa inaonyesha time frame 1 minute M1. So unaweza ukachange time frame ukibonyeza hapa ilipokuandikia M1 hapo juu. Ukibonyeza zinatokea time frame zote, kuna M1, M5, M15, M30, M ngapi. Kwa hiyo hizo ni time frame, unaona, ambazo utakuwa unazitumia wewe kufanya top down analysis au multiple time frame analysis. Labda maybe mimi nita select H4 ili nione chart ya H4. Kwa hiyo hii hapa ndio gold inavyoonekana kwenye 4 hour time frame, unaona. Kwa hiyo by default mara ya kwanza ukiangalia hapa unakuta kama chart na vijumba hivi, unaona. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza ukagusa tu popote kwenye chart. Ukigusa utakuja utakuta kuna trade, kuna indicators, kuna objects, kuna setting, kuna cancel, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye setting hapa, unaona. Ukija kwenye setting utakuta kuna bar chart, candlesticks, line chart, Henken hash, unaona. Hizi ni aina za nini za chart. Kwa hiyo sisi tunatumia sana candlestick, kwa hiyo utaacha hiyo candlestick, unaona. Then utakuja sehemu kuna volume, kuna tick volume, kuna period separators, countdown, bar close. Hii utaacha hivyo kwa sababu hatuzitumii sana, ila kwa mtu ambaye unazitumia, unaona, ni moja kati ya tools ambazo zinatumika kama indicator wakati unapokuwa unafanya analysis, unaona. Then kuna trade orders, alafu mwisho kabisa huku kuna nini, kuna colors. Hizi setting nyingine zote ziache by default, unaona. Unakuja tu kwenye colors kama unataka kubadilisha rangi ya nini ya chart yako. Kwa hiyo hapo unaweza ukaset bwana, unataka rangi gani, grid zako vile vibox vivyo rangi gani, au kama uvitaki unaweza ukaseti bwana mimi nataka grid ziwe nyeupe. Kwa hiyo zikiwa nyeupe na background ya chart nyeupe, kwa hiyo zile grid haziwezi kuonekana, chart itaonekana ipo clean. Kwa hiyo hapa ndio pa kubadilisha rangi za candlesticks na kila kitu kwenye chart unavyotaka muonekano wa chart yako ionekane. So nitarudi back mpaka kwenye chart, unaona. Kwa hiyo baada hapo labda nataka kufind zile tools za kufanyia analysis. Ukiangalia hapa juu kuna kama kalama kajumlisha. Aka kalama kujumlisha ni kama kwa ajili ya kusomea price, unaona, kwa ajili ya kusomea price. Labda ukikakatapo hapa, unaona hapa kwenye chart kanatokea kalama kadeni kajumlisha. Haka kanakusaidia kusoma price na vile kusoma idadi ya nini ya pips, kwa maana kwamba pips unazisomaje, unaweza ukaweka hapa juu. Labda unataka kusoma pips kutoka hapa juu ilipoanzia hii candle ya bearish engulfing candle ndefu kabisa, unaweza ukaweka hapo. Then unataka kusoma kutoka hapo ilipoanzia mpaka hapa chini pips ngapi. Kwa hiyo utatap mara ya kwanza. Ukisha tap mara ya kwanza, alafu utatap hivi. Mbona haitaki kuna nilio. Naona ina shida kidogo hii na mapepo. Naona nitaitoa, then nitaichukua, then kwa hiyo nataka kusoma pips kuanzia hapa, then nitatap. Nikisha tap mara kwanza, then nikishusha hivi itakuwa inanisomea pips kutoka hapo juu mpaka wapi, mpaka hapa chini, unaona. Na nikipeleka juu ni hivyo. Sasa hii feature ipo kwenye MT5 lakini kwenye MT4 haipo. Kapo paka jumlisha, lakini kwenye MT4 unakuwa unasomea tu price, lakini kuonyesha number of pips kidogo inakuwa ni ngumu. Pia unaweza kutumia hii tool kusoma number of pips. Alafu kuna alama nyingine imeandikwa kama F, unaona, imeandikwa kama F fulani hivi. So hii alama ya F hii maana yake ni indicators, unaona. Kwa ukiklik hapa utakutana na main windows indicators. Kwa hiyo huku kuna indicators za kila aina. So kama wewe ni mtumiaji wa indicators zote utaziona huku. Then utarudi back, unaona. Alafu kuna kaalama ka mwisho kamekaa kama kamduala
rectangle na ka triangle. Hii maana yake ni tools za kutumia kwenye kufanya technical analysis au technical tools. Unaona, ambao ukigusa hapa unakutana na tools zote. Kuna add object, kuna add text. Unaona, hizi ndio tools za mwanzo kabisa ambazo zinakuwepo by default. Tuna vertical line, tuna horizontal line, unaona, alafu tuna hii imekaa kama diagonal line ambayo ni kama trend line, tunaita ni trend line. Unaona, tuna trend line, tuna horizontal line na tuna vertical line, alafu tuna hii imekaa tool imekaa kama nini, kama angle. Unaona, au maybe kama unataka object nyingi zaidi unaweza ukaklik hapa sehemu ile kuandikia add object. Kwa hiyo ukiklik hapa zinakuja lines ambazo zipo, tuna channels, tuna gun, tuna Fibonacci, unaona, tuna Elliott, tuna shapes ambazo tuna rectangle, tuna triangle na tuna ellipse. Kwa hiyo inategemea wewe unataka tool gani, unaona, kutumia kufanya nini, analysis. Labda hizi rectangles hizi mara nyingi ni kwenye kuchora nini, kwenye kuchora zone. Unaona, ukichukua pale unakuja huku kwenye chart unakuwa unachora zone yako. Lakini vile vile ukitaka kuibadilishia rangi, unaona, unaweza ukigusa mara moja unakuwa kama umeisave, ukigusa mara pili unakuwa kama umeactivate. Unaweza kufanyaje kuihamisha, vinatokea hivi vidoti. Kwa hiyo ukigusa hivi vile vidoti vinakuwa vimekuta, kwa unakuwa na uwezo kufanyaje kuihamisha. Kwa hiyo ukitaka kuihamisha unaigusa hivi mara moja, vinatokea hivi vidoti. Then ukitaka kuicustomize sasa iwe vile unavyotaka wewe, unaweza ukaigusa tena afu ukahold kwa nguvu. Ukihold kwa nguvu au kwa ndani ya sekunde 2 au 3 itatokea kama hii menu. Unaona, then utakuja hapa kwenye properties. Unaona, ukija kwenye properties hapa unaweza ukaibadilisha rangi. Kwa mfano style, labda mimi nataka labda iwe labda ya blue fulani hivi. Unaona, alafu baada hapo draw as background, maybe naweza nikaweka hapa ni draw background, alafu nataka iwe na kivuli na ifill hapa. Kwa hiyo nikifill, nikibonyeza hivi tiki unakuta imebadilika. Kwa hiyo hapa unaweza ukaicustomize hii zone yako au hii rectangle yako vyovyote vile ambavyo unataka. Unaona, lakini vile vile tuna hii hapa trend line. Unaona, hii trend line kwa ajili pia ya kuchorea hizi hapa levels. Unaona, lakini sasa sometimes unaweza ukataka kuchora level labda hapa au ije mpaka wapi, mpaka hapa. Unaona, horizontal level isipotee mpaka huko. Lakini ukiichora hivi unaona huu mstari haupo straight. Unaona, kwa hiyo utakachokifanya utahold hivi, utakuja huku kwenye properties. Ukija huku kwenye properties utakuja hapa kwenye coordinates. Unaona, kuna coordinates umeandikiwa hapa. Kwa hiyo ukitaka ule mstari uwe straight, unaona, ufanane na mwingine, utakopi hizi coordinates za juu, utakopi, afu utakuja kwenye coordinates za chini hapa, utafanyaje, utapaste. Kwa hiyo coordinates, kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba zile coordinates za mwanzo na za mwisho zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo automatically mstari wako utakuwa umefanyaje, umenyoka. Ukitaka mstari uwe mnene unakuja unachagua hapa thickness ya ule mstari. Unaona hivyo. Ukitaka mstari wa vidoti ni wewe mwenyewe, labda draw as background, alafu baadaye ukitaka ray right, ray left ni wewe mwenyewe. Then ukibonyeza tick hivi, then unakuta mstari wako umefanyaje, umenyoka. Kwa hiyo unaweza ukauhamisha ukauleta hapa, then ukauplace hivyo. Ukitaka kuuhamisha unagusa kidoti cha katikati. Ukigusa kidoti cha pembeni huku unakuwa una shift kama unataka kucholea nini trend line. Ila ukitaka kuhamisha wenyewe jumla unakuwa unagusa kidoti cha katikati. Unaona, hii kwa kesi ya nini, ya trend line. Kwa hiyo hata horizontal line na penyewe ni hivyo. Ukigusa horizontal line ukiweka hivi na una tap hapo. Unaona, kwa hivi ndivyo namna ya kuitumia hii MT5. Lakini vile vile ukitaka ku place order ya kubuy au kusell, unaona kuna kadude hapa kekundu haka. Kuna kadude kamduala afu na huku juu kulia, unaona kamduala na kingine kamekaa kama kibox. Haka kamduala ni kwa ajili ya kuweka pending order kama buy limit na sell limit, alafu haka kekundu ni kwa ajili ya kufanya market execution, yani kubuy muda huo na kusell muda huo. Kwa mfano hapa ni click buy. Unaona, ukiclick buy kwa mara kwanza lazima uaccept huko. Unaona, kwa hiyo ukiclick buy hapa, unaona unakuta order inafanyaje, inatokea hivi. Kwa hiyo ukija huku hapa chini ni kwa ajili ya kurudi kwenye quotes, hapa kwenda kwenye chart, hapa kwenda kwenye trade. Unaona, kuja huku kwenye trade inapokuwa ina run, unaona. Afu hapa ni history, inaonyesha history ya balance, kiasi ambacho umedeposit na vitu kama hivyo. Hapa pia kuna setting, unaona, na vitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo uzuri ni kwamba ili uweze kuwa vizuri ni lazima uwe unaitumia mara kwa mara. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho utakuwa unakigusa au utakuwa unakifanya kitakuwa kinaleta effect kwenye chati yako, utakuwa unafanyaje, unakiona. Kwa hiyo jenga mazingira ya kuizoea. Lakini vile vile unaweza ukaingia YouTube pia ukasearch how to use MT5 au MT4,
pia ukaonyeshwa zaidi na zaidi. Mimi nimeonyesha tu basics hizi hapa ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufanya analysis na kucustomize MT5 yako, kwa sababu hii ndio trading platform ambayo inatumika sana na sisi tunaitumia sana kwenye kufanya analysis pamoja na kutrade, kubuy na kusell. Unaona, kwa hiyo hii nimeonyesha tu, labda nikitaka kusell, unaona, maybe ukiclick sell hapo huku pia inafunguka sell, unaona. Kwa hiyo kuna buy na sell. Kwa hiyo hapo mimi naonyesha tu mfano, unaona, lakini next video nitaonyesha pia namna ya kulinki account yako ya broker pamoja na MT5. Kwa hiyo stay tuned. Thank you.